Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Miongoni mwa ripoti tulizokuwa nazo ni kwamba kuuawa kwa Khamenei, Trump ametengeneza historia na ndio ushindi wake mkubwa katika historia ya ulimwengu katika vita dhidi ya Iran. Katika kipindi cha zaidi ya miongo mitatu kama kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah Al-Khamenei alitafutwa sana na Wamarekani na Waisrael kutokana na misimamo yake mikali iliyowanyima fursa. Mtu huyo aliyeiongoza nchi hiyo kwa nyadhifa mbili tangu mwaka 1981 alikuwa mtu muhimu katika mapinduzi ya Kiislamu yaliyopindua utawala wa kifalme wa Iran mwaka 1979. Kwanza aliwahi kuwa rais kisha kiongozi mkuu kufuatia kifo cha kiongozi wa serikali ya mapinduzi Ruhollah Khomeini mwaka 1989. Huku akisifiwa kwa kuiongoza Tehran katika vita dhidi ya Iraq katika miaka 1980 na kukuza uchumi ambao ulinusurika licha ya vikwazo vya Magharibi. Utawala wake ulikumbwa na maandamano makubwa ya kupinga uchaguzi, ukiukwaji wa haki za binadamu na matatizo ya kiuchumi. Hivi majuzi maandamano ya mwezi Desemba na Januari ambayo yaliongezeka kutokana na maandamano ya wafanyabiashara wa maduka huko Tehran kutokana na mfumuko wa bei hadi wito wa mabadiliko ya serikali kote nchini, yalikandamizwa kwa nguvu na vikosi vya serikali na kusababisha mauaji. Inajulikana hata hivyo kwamba Israel kwa muda mrefu imekuwa ikiajiri wafanyakazi wa siri nchini Iran na ilikuwa ikitazama mzunguko wa Khamenei kwa miaka mingi, ikikusanya habari kama za jinsi na wapi wanapata chakula. Afisa wa zamani wa CIA ambaye hakutajwa jina aliambia shirika la habari la The Guardian. Wakati wa vita vya siku 12 mwezi Juni mwaka uliopita, wanasayansi 6 wa nyuklia wa Iran waliuawa, baadhi yao wakiwa majumbani mwao, huku kiongozi huyo mkuu wa Iran Ayatollah Al-Khamenei akiwa mmoja kati ya watu waliokuwa wakisakwa. Mchambuzi Rosemary Kalanik aliliambia shirika la utangazaji la umma la Canada CBC, alisema huenda Marekani ilitumia mchanganyiko wa akili za binadamu ardhini, ikiwezekana kupitia mali ya Israel pamoja na majasusi wa Mossad, na pia ishara za akili na uwezo wa Marekani kutumia upeo wa macho, na katika kesi hii mali ya ndani kulenga sana mahali popote kwenye sayari ambapo ungeweza kumpata Ayatollah Al-Khamenei. CIA pia imekuwa ikifuatilia eneo la Khamenei kwa miezi kadhaa, kulingana na shirika la habari la The Times. Hata kabla ya vita vya siku 12 tangu mzozo huo, Marekani ilizidisha ufuatiliaji wake kwa Khamenei pamoja na IRGC kwa ujumla, kufuatia jinsi maafisa wanavyowasiliana na kusonga mbele, shirika la habari la Times limeripoti. Trump alirejelea ujasusi wa Amerika kuhusu eneo la kiongozi mkuu mwaka uliopita. Hata hivyo alisema, tunajua haswa ni wapi mtu huyo yupo anayeitwa kiongozi mkuu anapojificha, Trump alisema mnamo Juni 17 akichapisha kwenye jukwaa lake la Truth Social, huku kukiwa na mzozo wa Iran na Israel uliodumu Juni 13 hadi 24. Yeye ni shabaha rahisi, lakini uko salama huko. Hatutamtoa kwa maana kumua, angalau si kwa sasa, lakini baadaye. Hata hivyo, kadri siku zilivyozidi kusonga, wakati kukiwa na mazungumzo kati ya Marekani na Iran, ni wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump alitangaza mapambano dhidi ya Iran akishirikiana na Israel. Mnamo Februari 28, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Al-Khamenei aliuawa. Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba kifo cha kiongozi huyo mkuu kilikuwa ni haki na ushindi kwa Marekani. Alisema ni ushindi kwa Marekani, lakini si kwa Marekani tu, lakini kwa Wamarekani wote duniani ambao ndugu zao waliuawa na kulemazwa na kiongozi huyo. Hii sio tu uadilifu kwa watu wa Iran, lakini kwa Wamarekani wote wakuu na wale watu kutoka nje na wale watu kutoka nchi nyingi za ulimwengu ambao wameuawa au kukatwa viungo vyao na Khamenei na genge lake na majambazi, Trump aliandika kupitia akaunti yake ya Truth Social. Trump alisema mauaji ya kiongozi huyo yalisaidia katika kuhakikisha Iran inakuwa taifa huru, Iran inakuwa taifa ambalo litaweza kujengwa kidemokrasia kama ambavyo nchi nyingi zinaendesha mataifa yao. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani anaamini kwamba kumuondoa Ayatollah Al-Khamenei ni kuondoa uasi katika Iran. Hata hivyo, anajisifia na anasema hii itakuwa ni historia, na ndio maana wachambuzi wengi wa baadhi wakija na vichwa vya habari kwamba kuuawa kwa Ayatollah Al-Khamenei ndio ushindi pekee wa rais wa Marekani Donald Trump, na umejenga historia kama ambavyo baadhi ya viongozi wa Marekani, kwa mfano Rais George W. Bush aliyehakikisha kuuawa kwa Saddam Hussein nchini Iraq, lakini pia Barack Obama alihakikisha kuuawa kwa Osama bin Laden. Zote hizi ni historia zilizojengwa na viongozi hao, na hivyo rais wa sasa wa Marekani Donald Trump anaingia katika historia nyingine ya kuhakikisha amemuua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Al-Khamenei.
Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.